tumbe nisi mapokezi yaliweza kuwa kuanzia jana mpaka leo. Utambie kuhusu concert ya Saturday na Sunday Arena na Society Hall. Pia utambie kisi Burundi umeiona. Karibu sana Burundi, tunapokea kwa roho moja na kwa mikono miwili. Asante sana. Mambo vipi? Kama mmechoka hivi, mambo vipi? Kwanza nashukuru sana Kwanza nashukuru sana Fani kwa mapokezi mazuri. Kima kina shida? Kwanza nashukuru kwa mapokezi mazuri kuanzia kwa Fani, lakini pia kwa mashabiki wa Burundi. Kiukweli mimi nimefurahi sana kutoka airport, mapenzi yalikuwa mengi sana, watu wamenipokea kwa upendo sana, na of course Burundi ni sehemu ambayo watu wakija wanapokelewa vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba mapokezi yalikuwa sio ambapo nilitarajia, lakini pia nishukuru kwa waandishi wa habari wote mliofika, au sio bana? Nashukuru waandishi wa habari wote mliofika na mmeweza kujitokeza. Nimefurahi kuona mmekuja kwa wingi tuweze kuzungumza kwa ajili ya show ambayo tutaifanya tarehe 4 pale Arena, lakini tarehe 5 tutafanya show Susanne. Yes, itakuwa tarehe 5. Kwa hiyo tutapiga ngoma kwa wingi sana, au sio bana? Yes. Ukinishuti na bana shida kuongea. Yes. Kwa hiyo tutakuja kwa wingi, tuchukue tiketi sehemu zote zinapatikana. Unajua vile nafanya. Mimi nikija kwenye show siji tu kusema say yes, say yes. No. Nikija nafanya show. Hasa mtoa surprises. Lakini pia sijaje peke yangu, kuna rafiki zetu pia wengine wamejiunga na sisi, watakuwepo. Asubuhi kuna mada kama sepetu watakuwepo. Lakini pia team kubwa imekuja. Kina Rokole, kina Diva, wako wengi sana kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo surprise zitakuwa nyingi, watu waweze kuja, tuweze kufurahi kwa pamoja na tuweze kuenjoy kwa pamoja. Lakini pia nimefurahi kumuona my brother Mr. Champagne. Au sio bana? Niko. Bado niko. Tutafanya remix hiyo. Kwa hiyo nimefurahi kufika na tujitokeze kwa wingi tarehe 4 na tarehe 5. Makofi basi ya bure. Thank you. Rekatu kwa kina na DJ Fani, the CEO. Naone natungire ukigitera mkiteguwe indinganizwe gitera mo haini itegurigeze nichala mkitega this Saturday and this Sunday Arena and Society Hall. Welcome. Murakoze chane, kwanza ndawashimire, mwongire mikofi na machicha. Ini tena itasazio mduteye ndazi kombo sikuwa kikogwa tumesha makuru mwenezi wanyi. Kwanza ndawa sa nyumba wazi kuwa na mraje mazuma na mwini mtu ni hili ya mrazi niko ili kuro kikoenga mwurundi mungawo ndawa shile kwa mrashite ili tena mwami terenga nilonyeza kani ndashimi ya mwini mjumi hariko kuri promosyo madu fashije kuma page yose, kuma YouTube yose, ndazi ni mwari kule riva ni kusama yu kule na chie uwe shima kumbu genzi wayo na manonge kati kwa shindira chale. Tuku kitera mwere chambe kitewa njwe, nejo kitari kizile mwuri ahweda aho kuinjira, mungo mazwete hoi wona, ni mwuri majana vili, kuri VVIP. Hakawaho na VIP, mwuri jana mwuri kitaru, akabaho n'uri kibanda cyo mu 50 aho kubazwa bari she VIP mu bafise accès ku bintu byinshi, bafise accès kuri wema kwifotozanya nawe, kuganira nawe, kuba bona Rayvan imbere yabo kuri stage cyane bamwegereye kuburyo mushobora kuraba na maso kuyanzi ubishoboze nibare ya komatera bitako ari kuri kozi muzoba ari kuri kwa gukorera numva yuko habariho akarusho gusumba kujya uri mu bigira bya rwo gice twaje kumakera kwa bantu benshi kubera itike y'2050 kubera iki mu bibiro majana abiri bitandukanye he wasase kandi azobaishe ku matabu ya hot
Tanzania unacheza ucheze. Unalia au lini? Unalia.
Sasa mwakona mpaka gani hapo kwa mwelezo kwa mziki kwa ucheza. Nikifungua YouTube kwa sahibi, nikaangalia wimbo wa msanii wa Burundi niko Marekani. Unacheza ucheza. Sasa unatakiwa uelewe kitu kimoja. Mziki, kwa mimi sasa, mziki hauna mipaka. Umeelewa sijui? Mziki hauna mipaka. Kikubwa ni kwamba, haya, mimi nimeujuaje wimbo wa nani wa Shamba. Nibidi haki. No. Mimi nauliza tu. Mimi niko Tanzania na nimeuona na TikTok nauona. Naona hizo wanafanya fyoto. Naona. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba mimi si support au sisemi sipingi alichokisema yeye. Yeah. Ila muziki hauna mipaka. Mimi najua Bifizo, najua huyo Satibi au sio bado. Najua Mr. Champagne. Nasikiliza muziki. Kwa hiyo mziki ni kwamba pengine labda alitaka kumaanisha lugha, mtu akiimba Kirundi umwelewi. Umeelewa sijui? Lakini lugha pia sio sababu mtu anaweza kaimba kilugha na ukapenda. Kama mimi nilikuwa napenda wimbo wa yule jamaa wa Uganda sio Azizi Azion. Na sielewi Kiganda. Nasikia kiimba tu, napenda melody. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa labda alichotaka kumaanisha yeye kwamba wasanii wa Burundi wasifanye mziki hapa tu. Yaani haufanyi kolabo, utafute wasanii wa sehemu nyingine. Wewe unafanya hapa tu, una record studio zenu hapa tu. Inatakiwa wasanii hapa kama Mr. Champagne anasafiri, naona Dubai na naona wapi. Njoo Tanzania, record video pale, fanya kazi na wasanii wa pale. Msanii mwingine sijui Bifizo, fanya kazi na msanii wa huku, fanya kazi na msanii wa huku. Kushirikiana. Umeelewa sijui? Lakini ukiniambia kwamba mziki una mipaka, mimi nakataa. Mziki hauna mipaka. Swali la mwisho afutumalize. Asante sana Leiva. Karibu sana fani. Asante sana. Swali langu ni moja tu, nataka kuongea kitu gani? Yaani nataka kujua wewe msanii gani unaye mkubali hapa Burundi? Yaani unaye tamani kufanya kazi naye. Tangu zamani tu. Yaani nataka nifanye kazi na yule jamaa. Yule anatisha sana kila unaona? Natamani kujua ni mtu wa aina gani una force unasema kuni yule iwe isiwe lazima tufanye kazi naye. Sijui unanielewa. Na kingine pia nataka kujua katika vitu ambavyo unavyofanya wewe mwenyewe. Ni kitu gani una focus kufanya kwa Burundi ili watu wasikusahau hapa Burundi? Asante sana. Nifanye kitu gani watu wasikusahau? Labda nioe hapa. Lakini nachoweza kusema ni kwamba tutafanya show nzuri, show ambayo watu wataikumbuka. Au sema tutafanya show ya memory. Sio nipande stage nishike mic afu niondoke. Wewe kama unafuatilia show zangu umeona vile mimi nafanya vitu kwenye stage. Hicho ndio kitu nakifanya Burundi. Watu wa Burundi hawawezi kukisahau. Lakini hiyo uliosema ya mwanzo ya kusema ni msanii ambaye anasema ni yani ya kutoka zamani kuna focus na yule jamaa lazima tufanye kazi naye. Kwa sababu kuna watu wengi hapa Burundi wanatamani kufanya kazi na wewe. Wanatamani kufanya kazi na Diamond. Wanatamani kufanya kazi na watu kibao, watu mbalimbali. Wewe ni mtu wa aina gani? Yaani msanii gani ambaye unatamani kufanya kazi naye hapa Burundi? Kutoka zamani wasema yule jamaa lazima tufanye kazi. Sasa ngoja kwa hapo. Mimi nilivyo, mimi sipendagi eti mimi nilivyo. Napenda sana kazi. Wimbo. Yaani nikiupenda wimbo nataka tufanye wimbo. Au nikipenda wimbo wa msanii fulani, nataka nifanye naye kazi kwa sababu nimependa. Na wajua wasanii wengi. Lolilo anatokea hapa sio? Wakina Bifizo, wote kwanza. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana ambao wanatokea Burundi. Na wajua wengi. Lakini ukiniambia toka zamani ni msanii gani ambayo unatamani kufanya naye, utataka nikutajie ili nifurahishe. Lakini siwezi kukutajia ili nifurahishe. Mimi nataka kufanya kazi na wasanii wa Burundi, lakini tufanye kazi nzuri. Umeelewa sikii? Hata kama ni msanii underground anatoka leo, hata kama ni msanii mdogo ameanza leo, lakini anajua na ana uwezo nafanya naye. Sio tu kwa sababu labda msanii anaanza kuimba muda mrefu au labda watu wa Burundi wanampenda sana, niseme nataka nifanye naye. Hapana. Mimi nafanyaga kazi na msanii ambaye najua tunaweza kufanya kitu kizuri kwa pamoja. Kwa hiyo natamani kufanya kazi na wasanii wote wa Burundi. Ila tufanye kazi nzuri. Sio tulazimishe. Tukilazimisha hata nyinyi mashabiki mtakataa. Hata nyinyi watu wa media tufanye ngoma mbaya mtapenda? Hapana. Inabidi tufanye ngoma kali
ya kutoka Burundi ambayo na watu wengine wapende. Lazima ujifunze kufanya kitu kikali ili watu wengine wafanyaje? Wapende. Umeona? Umeona Mr. Champagne kama mtaja sana. Idea ya wimbo aliowaza ni tofauti. Kuanzia beat ni tofauti. Hata challenge ambazo watu wanafanya huo wimbo si watu wa Burundi tu. Unaona wa Kenya, wa Uganda, wa Tanzania wanafanya watu kazi kutoka sehemu tofauti. Hizo ndo kazi ambazo mimi natamani tufanye. Nikifanya kazi na Wolilo iwe kazi kali. Yaani hata ukisikia useme wao walikaa studio wakafanya ngoma kali. Ndio maana kama uliona kuna msanii anaitwa Dayo kutoka Tanzania. Yes, nilisikia wimbo wake ni mkali. Aliponicheki tu kaka na wimbo wangu, sikumkatalia. Tukafanya na wimbo ukakuwa mkali zaidi kwa sababu mimi naangalia kitu kizuri. Siangalie tikisa huyu fulani ndo nive naye au huyu fulani ndo nende naye studio. Msanii anaweza kukwenda na jina kubwa, jina kalibodi jina mbaya. Kwa kikubwa ni kwamba mimi msanii yote hata underground wa Burundi, anatoka tu Burundi na hajaiti lakini ana kipaji. Sijui kama yule msanii anatokea hapa au anatokea Rwanda, sijui. Kuna msanii mmoja amefanya naye jina linaitwa Fines. Anatokea Burundi. Disemba ni hapa. Umeona yule dogo? Umeona sasa yule? Yule ni international kabisa. Yule nilikuwa nachokwambia, yani nilimuuliza, "Wewe unatokea wapi?" Akaniambia Burundi. Nikasema, "Burundi, unatokea Burundi?" Ukimsikiliza, ni kama unavyosikiliza tu huko. Unanielewa sijui? Na nimeimba naye afyaimba. Kwa hiyo siangalie eti wewe si nani, Burundi, wafurahi kwamba kweli watu wakifanya kazi natangaza nchi yetu. Au sivana, na sisi kazi tunaipenda. Hivyo. Yes. Merci beaucoup. Swali mbili tayari, asante. Tunaenda kuuliza swali moja kuhusu concert ya Saturday and Sunday. Asante. Okay, my name is Mika. Talking already about the song, my friend. Swali namuuliza tu funny. Fani, kwa hivyo yuko Rayvan. Na nuna ratu mga mshkaru masaha kawawa nita wali nji wa bili nure kila dakatu. Yara na kumabuwa kira yuko Rayvan mge mwali ni mji katika au bazi wakora. Uko niki utara kimugi ya waya kikuwa jichi. Unganyo ubiya siwini weza kumwa abaya waze mubu. Nime waze kwa ya tejekwa ni mwazo kita yata mshiki. Uga ya kumaliku yi telefoni. Na mubiye kenze ya waze kwa na tuwa tulete hizi. Tuko na mube shere. Mujabwa nina lera mutefozo shajuti. Biteke show nziita. Ejo ya likuli arena. Ulaona kuwa arumuri ni mjazinu muziki. Kuko arapila nubu za drum. Akabuge ati koru. Mjabwa nina kwa numuru. Ati chalikuwa rakora. Kati hajikora kikuwa. Nero abantu wazuri asubuhi arena hazo chawa live gatonya hazo kura live river gatonya hama nyunga asubuhi katete river ya playback rumba kwa yamata kuitegura munga mozo siwa unituko senga kukunda live music halawa taikun halawa shaka onu kwa tamba halawa na wala kukunda tijesha kwa live music kubira ya rafa tijeto mikura mzozi kukira dabanete ele mozi abantu wajemu ya arena kili kilishita shari. Ikindi kila kabiri urabona yuko yaje kunganya kugira akurikirane show bikoranira gute murata kuraba no kuma page yiwe kuva umunsi wa mbere posting ariko river afite show alguma posting tubaje kumara bikurikirana niya posting ikintu atagiye mu Burundi na barinzi banga babikora mu komera mashi. Mimi icho kitu cha nikionye kwa Kiswahili maybe asikie labda ndo bwana anamisikia ikie like nimeelewa unaona. Nasema katika miongoni mwa wasanii ambao wanajua wanachokifanya na wanakipenda. Unajua kuna kufanya kitu na kuna kukipenda. Yaani kujua wanachokifanya na kukipenda pia. Nadhani Rayvan ni miongoni mwa watu sana. Sababu day one anaposti kwamba anakuja Burundi, hakuna siku aliposti akaje Burundi au wapi katika kwa sababu Burundi, kwa sababu anakusaidia promote na kupromote mwenyewe, unajisikia bidhaa kufanya kazi na yeye. Sio tu kwa sababu umemjua mtu au umeona ndio utafanya kazi. Kwanza lazima uipende kazi ambayo unafanya. Katika watu ambao mimi nakubali sana ni Big Fizzo, of course. Kwa sababu
nilisikia wimbo wamefanya na Mac Voice kwa sababu walikutana wao, hata mimi nilikuwa sijui. Nikaambia Big Fizzo alikuja, walifanya na ameondoka. Hata kumweza Big Fizzo mimi hatukuonana. Sio nilikuwa nimesafiri, sio kwa nini. Lakini ningetamani sana siku tukipata nafasi tufanye wimbo pamoja na Big Fizzo. Lakini zamani kuna chorus moja nilipewa ya msanii wa Burundi, ni Sat B, yes. Yeah, mimi nikaambia maneno ya Kirundi. Nilikuwa sijui, niko studio. Nikaambia imba na Q-boy. Nikaimba. Baadaye nikashangaa natukanwa. Nikasema natukanwa kosa ni nini? Meiba, nyimbo ya watu. Ah, lakini nikasema baba alikuwa hajaelewa. Ila napenda kufanya kazi na wasanii wa Burundi. Asante bana. Natamani sana kufanya kazi na wasanii wa Burundi. Kikubwa tu ambacho mimi naangalia ni kazi niipende. Na nikiipenda naweza nikafanya, kwa sababu mimi nikipenda wimbo mna mtu ananizuia. Kama nilipenda wimbo wa Mr. Champagne, nilikuwa namuona analia, sijui Kajala, sijui kijana. Sikujua kama anaimba. Unaona? Kwa siku nikaja kuona kuna mtangazaji mmoja alikuwa amepost hiyo clip. Ambia wale walitazania nilao. Nilipoona nikasema, oh that's not is nice. Na napenda ile Kiswahili ameimba. So nice yani. Niko niko. So I love the song. Na upenda wimbo. Hata Mr. Champagne hawezi kuniambia eti sijui hata atokee mtu anishawishi kufanya au. Nimependa mwenyewe, so nitaka kufanya nafanya. Lakini wasanii wengine wanafanya kazi nzuri sana. Sound ya Burundi ni nzuri sana. Hata lugha kuimba. Umutima waj, niwe wa utwa. Mkoka mwiza wewe angina. It's easy. Unaimba. Na ndajifunza kuongea. Ndajifunza kuongea. Ukitaka useme nawapenda sana Burundi unasema nini? Nawakunda chani. Nawakunda chani. Rahisi sana. Hiyo nishaisikia sana. So, kikubwa mimi naangalia kitu nikikipenda, tunafanya. So, niko tayari kufanya kazi na wasanii wa Burundi. Ndio. Kuna wasanii ambao mtakuwa mko pamoja kwenye show tarehe 5. Ndio. Na wasanii wakubwa kabisa wa kutoka Burundi. Ndio. Na wanafanya vizuri. Je, sijui kama mshapata nafasi ya kuvisit platforms zao na kusikiliza nyimbo zao, kwa sababu uendae kushow na wasanii ambao umesikiliza na umetoka vipaji vyao. Ya, nafikiri nasikiliza. Nasikiliza. Na wao nitumie sasa. Nitakuangushia kabisa. Yeye yeah, angusha kabisa. Wasanii wakubwa kama nyie, mkija hapa kutoka Burundi, wengi yeah, wanasema kama wanapenda Burundi na ni second home, wengine yeah, wengine wanasikia yeah, Isaac. Yes. Ujumbe niloandika pale, ningeweza kuweka hata picha tu ya kawaida. Sio kwa sababu eti niliona watu pale ndio nikaona mimi ni msanii wa dunia, sijui aah. Mimi nishafanya vitu vingi sana. Nimeelewa sijui. Nisha perform TV, nishashinda BET Awards. Nishafanya collab na wasanii wakubwa, nishapanda stage kubwa. Nishafanya shows nyingi sana. Nishapanda kwenye majukwaa mengi sana. Nishashinda tuzo nyingi sana. Nishapata namba nyingi sana. Nishafanya vitu vingi sana, lakini mimi spendi kujikuza au kujikweza, like mimi ni mkali kuliko wasanii wote. No, napenda sana mashabiki waniweke position wanayotaka wao. Ila kuna media, kuna watu, kuna baadhi ya watu ambao wao ndo wanaamua kwamba wewe wakuchukuliaje. Yaani kwamba tutaka kumwandika Rayvanny tumwandike hivi, tukitaka tumweke Rayvanny tumweke hivi, sio mashabiki wao ambao sasa wanapofanya vile mimi waspendi. Yaani mimi ninapotaka kupewa heshima nipe. Ambapo sistahili kupata heshima usinipe. Ila usilete mambo ya kusemeti wewe unaniweka unavyotaka wewe. That's one. Nilisema kitu kimoja kwamba wewe unasoka kwa wasanii wako eti Big 3 sio kwanza huyo atakuwa huyo atatu huyo. Alafu umenyoka angalia wasanii wako unaowaweka. Na ukamwangalia Rayvanny, unaona kabisa Rayvanny ana kila sababu ya kuwa somewhere. Unaelewa sijui? Ya kuwa somewhere. Alafu unaona kama unamtoa. Alafu unataka uje uniweke kwenye kitu unachojisikia wewe. Wasanii waliotazama zaidi. No. Usiniweke. Kwa hiyo nikasema kitu kimoja kwamba mimi sitaki kuwa kwenye list ya wasanii. Wewe mtu wa media, si wewe mdau wa muziki. Unataka uniweke unavyojisikia wewe, sio wanavyotaka watu au facts zinavyosema. Unavyojisikia wewe,
you have to respect my name. Umenelewa sijui? Kwa hiyo, nilichosema ni kwamba, mimi sio msanii wa Tanzania. Ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Umenelewa sijui? Sio msanii wa Tanzania. Ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Na nikikwambia ni msanii wa dunia, wewe katafute. Kwa nini msanii wa dunia? Kaenda wapi na wapi, kafanya show wapi na wapi, kafanya nini na nini. Alafu sasa, njoo kwenye listi ya wasanii wako wakali, angalia na wao wamefanya nini na nini, wameenda wapi na wapi, wamefanya kipi na kipi, wana namba zipi na zipi. I don't want to disrespect anyone. Sitaki kumdisrespect mtu yoyote, kwa sababu mimi na love na wasanii wote. Wasanii wote wa Tanzania, rafiki zangu, wasanii wa Kenya, Uganda, hapa Burundi, sina beef na msanii. Lakini heshima ya Rayvanny sio eti mwanze kuja kuileta baadaye. Alikuwa noma sana. Alifanya hivi na no. Kwa hiyo usiniweke kwenye list ya wasanii wako. Just call me Mr. Global Way. Mr. Global Way. Hivyo. Kwa hiyo swali langu lilikuwa hilo, lakini niweka video ya Burundi kutoa ujumbe tu. Niweka video ya Burundi kutoa ujumbe tu. Ningeweza kuweka video yoyote nyingine. Lakini sio tu kama nilikutana na watu wa Burundi nilikuwa na jamani kuanzia leo mimi ni msanii wa dunia. No. Nimeona vitu vingi, nimeona kazi nyingi tumefanya, nimeona mambo mengi ambayo nimeyafanya, nimeona mambo mengi ambayo yametokea. Kwa sababu hata mwenyewe nikikaa shubani sio eti najiona Rayvanny amna. Mimi naitwa Raymond Shaban Mwakyusa. Sasa kuna muda mwingine mimi nikikaa ni shabiki wa Rayvanny ujue. Nikimwangalia naona mwana chui anafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo jamaa hatari sana. Kwa hiyo kuna muda namtetea. Mwenyewe sijui. Kwamba huyo Rayvanny ni msanii wa dunia ambaye anatokea Tanzania. Kwa hiyo sikukatazi kupanga hata list ya wasanii wako 10 na wakubali kwa sababu zako wewe. Hao ni wasanii wako wewe. Washabikie, wafurahie, play muziki yao, wapost siku zote. Ila usiniweke kwenye list zako. Wewe niache mimi nifanye kitu changu mimi hivyo. Swali lako nimelijibu kwa muda mrefu kwa sababu nafikiri na Mr. Raymond yuko anatetea Rayvanny. Asante. Swali langu la mwisho, kwa swali moja, lakini ile swali langu la pili ni kwamba nyinyi ni wasanii wa WCDO. Umechanganya. Samahani. Uona maswali mangapi? Swali mbili. Nimeuliza moja. Unaenda la tatu hiyo. Moja ni barana. Okay. Swali langu ni sisi wasanii wa safi. Samahani. Samahani. Yuko next level, ndio kwa misamba. Lakini swali langu ni kabla kabisa wasanii wa Tanzania. Wasanii wa Tanzania walikuwa wakija Burundi kwa sababu kwa taratibu fulani hivi lazima mtoke na kolabo hapa. Tunakumbuka wakina ATI. Na wengine wengi ambao walikuja hapa lazima mtoke na kolabo. Sipokuwa labda sijui nyinyi mlipofika kufanya hicho kitu. Lakini swali langu ni huyu taratibu kwa chuo uko vipi? Kwa sababu nakukata damu alipokuja Burundi alichukua live akampeleka. Alichukua nani? Kulikuwa wasanii wengi, watu wengi hapo mlipata. Rayvanny sijui lakini kama kwenye utafiti unao kwamba unatafuta vipaji fulani mapunguza sema nini katika next level siku moja utakutembelea kule Tanzania tuingie kwenye watu wetu wa nyumbani wa Burundi kwa kazi next level wametulia huu mpango kama Rayvanny anao. Thank you so much. Alafu neno moja kwa fan. Kwanza Liza ni producer alikuwa anafanya kazi hapa. Msanii wa kwanza amefanya naye kazi kutoka Tanzania ni mimi. Ndio tumefanya wiki kwa kwetu na Liza. Lakini pia kuna director alikuwa anafanya kazi hapa, ndo director ananishutia mimi. Eric Mzava. Alikuwa anashuti video hapa. Yes, lakini zaidi yule anashuti naye video. Karibia video zangu zote ananishutia yeye. Kwa hiyo mimi na watu wanaotokea hapa au watu ambao washafanya kazi hapa, mimi nafanya nao kazi. Unaweza kushangaa Isaac TV tukaenda nayo Tanzania. Nimegusia, kwa sababu tunaenda. Kwa hiyo naenda nikafanya kazi na mtu yoyote. Neno moja kwa fani. La nne hilo. Ah, unataka ongee? Neno moja kwa kuwewe, neno moja. Ah, namkubali tu. Okay. Ya, namkubali dadake Chui. Au sio bana? Kanipokea vizuri. Au sio bana? Nasimamia vitu vyote vinaenda sawa. Mum support, mununue ticket. Sababu mwanamke pia naye anapokuwa anasimamia hivi vitu sio kitu kidogo ujue. Ya, hicho tu. Sana Burundi. Ndiyo. Pengine tungependelea kuweza kujua ni mara yako ya ngapi kufika Burundi na wakati walikupropose
kuja Burundi, upande wako ulichukuliaje? Kwanza Burundi nilikuja zamani sana. Tulikuja kipindi ni Wasafi. Tulikuja mimi, mwanae, Swish Mapopo, mtumbuka. Kwa hiyo sikuja muda mrefu sana Burundi. Kwa hiyo nilikuja hapa wakati na wimbo wa kwetu na Salome ndio ilikuwa imetoka. Kwa sijawahi kuimba hizo. Ni yule yule anataka wasanii wa Burundi au ni mwingine? Atakuwa anakuja sasa. Tulikuja muda nyimbo zangu nyingi sana sijaimba. Kwa hiyo nilipopigiwa simu wananibook kwa show hapa Burundi, nikasema that's the right time, ni muda sahihi kabisa mimi kuja kuimba na mashabiki zangu. Karibia nyimbo zangu zote ambazo zimetoka, kwa sababu sijaje hapa kama miaka mitano sita. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa ajili ya kuperform, na tutaimba live music, tutaimba muziki mwingine ya vibe. It's all about vibe, kufurahi, kuenjoy. Yes, kama nakutana na wasanii wengine pia tutazungumza biashara pia. Kama tunaweza tuwachukua wasanii au tukaweza kufanya collab pia na wasanii wa Burundi. Kwa hiyo it's all about music, ni muziki tunafanya. Yeah. Kwa mzee yuko mwanae sema leo basi ni mimi. Kwa nini? Tukoresha mwana neza, tuende. Okay. Asante. Uko management ya Mr. Champagne. Okay, swali la kwanza ulilouliza, ulisemaje hivi sawa? Aha. Kitu ambacho nimekipenda zaidi Burundi. Burundi sio wanafiki. Burundi sio watu feki. Burundi sio watu wa kujisikia. Burundi wana mapenzi ya kweli. Jinsi wanavyokupokea, jinsi ambavyo wanakufurahia, jinsi ambavyo wana inamtia nguvu msanii, kwa sababu hii yote ni East Africa. Kama unavyoona wa Nigeria wanavyosupportiana na wanafika mpaka huko wanafanya show tu wapi. Katika nchi ambayo ina push wasanii na ina love ni Burundi. Burundi hata aje mtu yoyote ambaye anafanya sanaa, wakija hapa Burundi wanapokelewa vizuri sana. Nimeona rafiki zangu wengi sana kutoka Tanzania, hata ambao wanaigiza, wakija hapa Burundi wanapokelewa vizuri sana. Kwa ni watu ambao wana support talent, ni watu ambao wana support vipaji. Zaidi tu ningewaambia kwamba ile nguvu ambayo mnatumia kusupport wasanii wanaotoka nje, lakini nguvu ile ile mtumie pia kusupport wasanii ambao wanatokea Burundi. Kwa sababu mnapokuwa na wasanii wakubwa pia kutokea Burundi, ndivyo ambapo muziki wetu unazidi kwenda mbali. Sasa wewe usiwaze tu kwamba huyu namjua ni wa hapa hapa, ukataka kusupport msanii wa nje. Kumbe ukisupport msanii wa hapa hapa, muziki unazidi kukua. Wewe una wadogo zako, wewe una watoto wako, wewe una ndugu zako, nao watakuja kufanya muziki. Kwa muziki wa Burundi ukiwa mkubwa, unasaidia na generation nyingine ambayo inafanyaje, inakuja. Kwa mimi ningesema nchi zingine za kutoka East Africa wajifunze mapenzi na support kama ilivyokuwa Burundi. Sio, nielewa. Kwa hiyo Burundi ni kitu cha tofauti sana ambacho mko nacho. Mna mapenzi makubwa sana. Mna support sana kuanzia mapokezi, vile mnajitokeza kwenye show. Mimi kiukweli nimefurahi, na Burundi nyinyi watu wa tofauti. Kwa hiyo mjipigie makofi kwa hiyo. Yeah, swali la pili umeongea kuhusu Mr. Champagne. Mr. Champagne. Yes, nafikiri nazungumza naye yeye. Sijajua nani meneja yake au nani, lakini yes, wimbo mzuri, tutaangalia kitu gani tutafanya. Kwa hiyo anything can happen. Atakuwa meneja huyo. Anaweza kukuambia nataka video tutoe asubuhi kesho. Tumefikisangaza. Lakini anything can happen. Yes. Yes, noko. Tunaweza kutoa vibazo viwili. Isaac Nuyu, tetu jahari ya doktori wazo vitatu stavoy kekita onea na biki hama tetu liza conference do friends kugira mkiwe ni mikoboe mwa kutu mwa kutu karaka. Asante sana, nineta Isaac Classic, mwezaji wa Isaac TV of course. Swali langu, swali mingi kama TV yako? TV yangu. Kwa safi, ongera. Ni mkurugenzi na ni mwandishi pia. Ni mwandishi na mtangazaji. Na ni unauliza maswali huko. Na humu humu. Na vitu na upload hiyo mwenyewe. Mwenyewe unaingia. Okay, lakini kwa mjana wangu kwa safi. Yes. Maswali yangu ni mawili. Swali langu la kwanza, Rayvanny ulipofika Bujumbura,
nilifanya kitu kinaitwa workshop, of course nilitembea. Nilipofika kwa sehemu ilifika Kinama, of course I think